Arabera mwendo ndiswa mwendo. Ndamba siao. Siao. Tokumangwa. Kumuzini kwa ba? Namwela. Namwela. Abana watu wangu. Solomon yone ima. Na iwe. Namkuza kaite kwa sababu ipi asingi. Bishop. Ehe. 2.8. Bishop. Talauza. Talauza na ashikuchona shani. Ehe. 5.4. Alaha. Malandi tungama kwa. Aya. Malandi. South Africa hotuweka malandi ngama kwa chani. Wachi yao. Wachi yao wangama. Abuwa mwuteta kui. Limani mwujo. Kepo na mpike. Na mpike pali mpeti mpika nako. Linanga diyo nangati. Sabaru ni linaji jene. Mwaji kusabina kavela. Kavela juu naju. Kavela juu leji. Kavela juu naju. Ya, 4.9. Mwaji mtala. 4.9 ni kavela. Sano na ijezi. New style. Aju leda kwa agwada. Agwada. Aju 7.6. 7,600 grand. Washing 1.5. Runs. 2.5. Aguada. Yes, Aguada.